namtegemea Mungu niwapo humo barani na baharini. Yeye wa mbinguni anilinda, Baba wa mbinguni anilinda. Na mwamini Mungu anitunza, milimani au baharini. Moyo wangu aulinda, Baba wa mbinguni anilinda. Amen. Hujambo na karibu tena, karibu sana katika mfululizo wa vipindi hivi vya afya ya akili. Ninaamini umekuwa na wakati mzuri katika msimu huu kujifunza mtindo wa maisha na afya ya akili. Yako mengi ambayo tumejifunza, lakini pia tumeendelea kufurahia kuwa katika asili, na ninaamini sauti za ndege pamoja na wanyama zimeendelea kuwa mbaraka kwako pia wewe ambaye unatufuatilia. Yako mengi ambayo tumejifunza. Binafsi nimeendelea kubarikiwa, ninaamini na wewe umeendelea kubarikiwa, kujifunza na kubadilika. Mimi ni rafiki yako, naitwa Agnes Mzava na hii ni Eden Valley Tanzania. Karibu sana, karibu siku ya leo tena. Kabla hatujaendelea, tuombe. Baba na Mungu wetu Yesu, tunakushukuru sana kwa ajili ya zawadi ya maisha, kwa ajili ya zawadi ya afya zetu za akili. Tufundishe tena siku ya leo, mbariki anayetufuatilia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Siku ya leo tutakuwa tunajifunza mambo mawili. Tumejifunza tayari mambo 6 na leo tutakuwa tukijifunza kiasi pamoja na kuamini katika nguvu za Mungu na namna ambavyo haya yote mawili yanatengeneza athari chanya au hasi katika afya zetu za akili. Miselo, tuanze na kiasi. Tunaanzia wapi? Agi, tunapozungumzia kiasi, tunazungumzia matumizi ya vitu sahihi kwa kiwango sahihi. Na pamoja na kuachana na vitu visivyo sahihi katika miili yetu. Ninaposema hivyo ninamaanisha kwamba kuna wakati watu wanafikiri wanapotumia vitu sahihi hakuna kiwango. Mfano, hata mtu anapofika mahali anajua chakula sahihi cha kutumia, ama mtu anapotambua kwamba matumizi ya maji ni mazuri, haoni kwamba kuna umuhimu wa kuwa na kiasi sahihi cha kile kitu sahihi. Lakini pia msisitizo mwingine wa kiasi ni kuachana kabisa na vitu ambavyo vinaathiri afya za miili yetu. Kama pombe, tumbaku, vichochezi vyote, kama vitu kama pia kahawa na chai. Kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vina kemikali ambazo kemikali hizo zikiingia kwenye damu zinachochea sehemu za ubongo ambazo hazipaswi kuchochewa. Na hivyo kupelekea miitikio ya mwili isiyo sahihi. Lakini pia kwenye swala la kiasi pia ndipo ambapo tunaona umuhimu wa kutambua ni kiasi gani cha chakula mtu anatakiwa kula, na ni kiasi gani cha maji anatakiwa kutumia. Kiasi kinaenda kugusa kanuni zote tulizojifunza kwamba kwenye lishe chakula kiasi gani, kwenye maji kiasi gani, mwanga wa jua, mtu akae kwenye jua kwenye jua la ukali kiasi gani. Lakini pia pumziko, mtu alale kiasi gani, kwa sababu vyote hivi vinapotumika kupita kiasi ama chini ya kiwango vina athari. Na athari yake ni kwamba kanuni zote ambazo tumezitaja zinapovuka kiasi ama kuwa chini ya kiwango, zinapelekea kuwa na damu ambayo inakuwa more acidic. Na damu iliumbwa kwa namna ambayo inatakiwa kuwa katika alkalinity. Kwa mfano, mtu anayelala masaa mengi
kupita kiasi. Na hapo ndo nilikuwa nataka kuja, kwa sababu watu wengi unajua tunapenda kupumzika na usituambie kitu. Sasa shida inakuwa nini kinatokea hasa kwenye afya ya akili ya huyo mtu? Kwa sababu mtu anayelala kupita kiasi, damu yake inakuwa too acidic. Na damu ambayo inapaswa kwenda kwenye ubongo ni alkaline. Kwa damu inapokwenda ambayo ni acidic inaenda kuhafifisha michakato ya ubongo. Na michakato hii inapohafifishwa, na maisha matokeo yanakuwa mabaya. Kwa maamuzi ya huyu mtu, tafakari zake na hisia zake zinakuwa amplified, zinaongezeka kiwango kuliko inavyotakiwa. Kwa hiyo huyu mtu ataongozwa zaidi na hisia. Kuna mtu ambaye anapenda kula. Yaani kuna wale sio kwamba anakula kupita kiasi, ila anakula, lakini pia kuna hawa wenzangu na mimi ambao mtu anakula kupitiliza. Kuna kukosekana kwa kiasi. Athari pia hapo inakuwaje? Tunarudi pale kwamba damu itakayotengenezwa si damu. Kumbuka tulisema chakula kinapoliwa kupita kiasi, tumbo linashindwa kufanya mmeng'enyo wake kwa wakati. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kuchachuka kwa kile chakula na kutengeneza damu iliyochachuka, ambayo fermented blood is acidic, ni acidic blood, ambayo adui wa mwili ni kuwa na damu ambayo ni acidic. Damu haikutengenezwa kwa acidic, ilipaswa kuwa alkaline. Kwa hiyo sisi nataka kuuliza kwamba kwa hiyo wale ambao kuna wakati mtu anakuwa ana stress, tunazungumzia afya ya akili na kiasi, lakini na mtu anaona njia sahihi ya yeye kuondoa stress labda ni kula, na anakula labda kila wakati, au anakula kupitiliza, au anakunywa vitu tofauti. Unatuambia nini kama mwana fiziolojia na afya zetu za akili, na kutumia hiyo kitu kama sehemu ya kupunguza stress? Unajua, kwa sababu stress ni kuwa na kitu ambacho umekosa majibu. Sasa inamaanisha unapokuwa na kitu kama hicho, ubongo unahitaji kuwa na utulivu na uwezo mkubwa wa kuweza kuchakata vile vitu ili kuweza kupata suluhisho. Sasa unapofanya makosa katika hizi kanuni, inamaanisha unaendelea kulemea ubongo usiweze kuchakata kile kitu ambacho kinapaswa kuchakatwa na kupatiwa suluhisho. Hayo yalikuwa ni kuhusiana na kiasi. Basi ni hakikisha unatumia vitu sahihi kwa kiwango sahihi, lakini pia kuachana kabisa na yale ambayo ni mabaya, basi ikiwepo pamoja na pombe, tumbaku na vichochezi vingine ambavyo vitaathiri afya yako ya akili. Kahawa na chai, Agnes. Kahawa na chai. Asante sana. Asante sana mwanafiziolojia. Ikiwa umepata swali au umepata kitu cha kuongeza katika yale ambayo tumekuwa tukijifunza siku ya leo, usisite kutuandikia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa comment, na pia ukiwa utahitaji kutufikia moja kwa moja, basi usisite kutupigia simu au kutuandikia ujumbe kupitia nambari 0748680717. Lakini pia ni kusisitize, ambaye una jambo fulani la kuombea, usisite pia kutufikia na kutuandikia au kutuambia ombi lako. Tutakuwa na furaha sana kushirikiana na wewe katika hayo. Turudi kwako Miss Upendo, Biblical Mental Health Coach. Nimeendelea kubarikiwa sana. Naamini hata mtazamaji yako mengi ambayo anaendelea kujifunza kupitia yale ambayo Roho wa Mungu ameendelea kutufundisha kupitia wewe. Natamani tujifunze kuhusiana na kuamini katika nguvu za Mungu na afya zetu za akili. Hii ni mada ni kanuni ya 8 sasa tunajifunza. Kipi ambacho unatuambia siku ya leo? Unajua Miss Agnes, kanuni hii ya kumwamini Mungu ni kanuni ambayo inaweka msingi wa kanuni nyingine zote ambazo tumeshakwenda kujifunza. Inabeba kila kitu. Na nisisitize hili, kumwamini Mungu ni kanuni ambayo inatusaidia pia kuweza kuzitunza hizo kanuni nyingine. Kwa sababu Mungu ndiye aliyetuumba na ndiye mwanzilishi wa maisha. Kwa hiyo kupitia kwa kumtii yeye, atatuongoza ni namna gani sasa tule, ni namna gani sasa pia tuweze kupata pumziko, kuweza kuwa na kiasi, lakini pia ni namna gani tuweze kufanya mazoezi.
kwa sababu yeye ndo aliyetuumba, anajua ni namna gani tunaweza kwenda katika mwongozo fulani ili aweze kutujenga na kutusaidia maisha yetu yaweze kunawiri na kuwa kama jinsi vile yanavyotakiwa kuwa. Unajua, hiyo unanikumbusha kile kitu tulichojifunza siku ile kwamba ni kama mtu aliyetengeneza gari. Yeye ndo anafahamu kila kitu sahihi cha namna ya kufanya. Sawa kabisa, ni kweli kabisa. Kwa hiyo Mungu anajua kile ambacho kila mwanadamu anachokihitaji na anajua mahitaji halisi ya mwili. Na katika kuamini nguvu za Mungu na kumwamini Mungu, kuna jambo la muhimu ambalo linafanyika katika akili. Maana Mungu aliyetuumba hakutuacha kama jinsi hivi tulivyo. Kama vile tulivyosema kwamba ukipatiwa gari pia unapatiwa na manyo au mwongozo. Ndivyo hivyo na sisi Mungu hakutuacha kama jinsi tulivyo. Alitupatia mwongozo kupitia maandiko matakatifu ambayo ndio hii Biblia. Kwa hiyo kupitia hii Biblia humu tunatiwa moyo, lakini akili zetu zinahuishwa na zinatiwa nguvu. Mwanadamu ambaye ameamua kumtegemea Mungu na kulisoma neno lake, akili yake huwa inatiwa nguvu na kuna badiliko linatokea la ajabu katika maisha yake. Na jambo moja kwenye haya maisha, wengi tunakuwa na wasiwasi, tuna hofu, tunakuwa na sonona, ni kwa sababu pia wakati mwingine tumeshindwa kumtegemea Mungu na kuamini kile anachotuelekeza tukifanye. Kwa hiyo kukosa huko kuwa watii, tunapata hizi shida. Lakini mtu anayemwamini Mungu, giza hilo la ujinga huondolewa, na hivyo anapata nuru kutoka mbinguni ambayo inamwezesha kutembea katika mstari ulio sahihi. Na kuna fungu ambalo linatutia moyo, linapatikana katika kitabu cha Isaya 26 mstari wa 3 na 4. Linasema ya kwamba utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu. Kwa kuwa anakutumaini. Mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Kwa hiyo tunatiwa nguvu kujua ya kwamba tutakapomtumainia Mungu atatuweka katika amani kamilifu. Kwa hiyo hofu zetu, mashaka yetu yote yataondolewa. Lakini pia kuna jambo lingine la muhimu katika kumwamini Mungu. Tunapomwamini Mungu, haitupasi tu kusema kwamba ninakuamini Mungu basi umekaa. Hapana, kuna jambo la kufanya. Na hisi hapo ni pa muhimu sana. Maana kila mtu anasema tunamwamini Mungu, namwamini Mungu, lakini tuna stress, yani ni shida. Kuna jambo la kufanya. Kama tunamwamini Mungu, ninawaalika watazamaji wetu wajue ya kwamba kumwamini Mungu kunaendana pia na kulisoma neno la Mungu. Weka muda kuutenga kuweza kulisoma neno la Mungu ili kufahamu ni kipi Mungu anachotaka wewe uweze kukifanya. Lakini huishia hapo, inakupasa pia uwajibike. Kujiwajibisha katika kile anachokuongoza Mungu wewe uweze kukitenda. Ni kama vile gari umeandikiwa manyo yake, utafanya hivi, utafanya hivi na hivi katika Biblia, jinsi Mungu alivyotuelekeza tuishi, basi tunapaswa kuyachukua yale kwa imani na kuweza kuyaweka katika vitendo kwenye maisha yetu. Hivyo mtu huyo katika ukamilifu wake atadhihirisha katika ulimwengu kwa imani ya kwamba anamwamini Mungu. Misi Upendo, ninabarikiwa kuona kwamba Mungu anazungumza na sisi kupitia neno lake. Sisi tunawezaje kuzungumza naye? Kwa sababu haya ni mawasiliano na inahitaji sisi pia tuzungumze naye. Nashukuru sana Miss Agnes kwa ajili ya swali hilo. Ni la muhimu. Yeyote yule anayemwamini Mungu haitoshi kulisoma neno lake, lakini pia kweli anapaswa kuwasiliana na Mungu, na ni kwa njia ya maombi. Kuna fungu ambalo linatutia moyo, linapatikana katika kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 9. Nitaenda kulisoma. Linasema ya kwamba watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha. Kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji katika njia iliyonyooka. Na katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Efraim ni mzaliwa wa kwanza wangu. Amen. Sawa, Upendo, Mungu akubariki sana kwa ajili ya ile fungu, watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza. Tunaongozwa na maombi. Kwa hiyo basi, ikiwa umeendelea kupata swali tena au one lolote katika haya ambayo tumeyajadili siku ya leo, usisite kutuandikia katika ukurasa wetu wa comment, lakini pia kutufikia moja kwa moja kupitia nambari 0748680717 na tutabarikiwa sana kushiriki na kushirikiana na wewe katika vipindi hivi. Nirudi kwako Miss Miselo, tunapokuwa tukielekea miisho kabisa ya
kipindi hiki tumezungumzia kiasi, lakini pia huenda na kile ambacho unatamani kumwacha, maana hizi ni kanuni za mwisho tunazojifunza. Kipi ambacho unatamani anayetufuatilia abaki nacho? Naendelea kusisitiza kwamba kila mtu ahakikishe anajali damu yake, kwa sababu uhai upo kwenye damu. Na hata kiasi, kanuni ya kiasi inahakikisha, inapozingatiwa, inahakikisha kwamba damu inakaa katika uwiano sawa, na inahakikisha kwamba damu inakuwa katika alkalinity yake, na inaepusha damu kuingia katika acidity, kwa sababu adui wa mwili na adui wa akili ni damu kuwa katika hali ya acidity. Na naweza nikamtia moyo pia kwa fungu la Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23, ambapo kuna kanuni ya kiasi pale, ni tunda la Roho. Kwa hiyo tunapozingatia hayo, akili zetu zitakuwa katika uwiano mzuri, kwa sababu damu ambayo itakuwa inapanda kwenye ubongo ni damu ambayo itakuwa ina viwango vinavyotakiwa, kwa sababu ya kuzingatia kanuni hizi zote ambazo tumekuwa tukizizungumzia. Afya ya akili na mtindo wako wa maisha ndio yale ambayo tumekuwa tukiendelea kujifunza, hususan kuangalia vipengele vya kanuni 8 za afya. Na siku ya leo tumekuwa tukiangalia kiasi pamoja na kuamini au kumwamini Mungu, kuamini nguvu za Mungu ndio msingi au mizizi inaobeba kuamini nguvu za Mungu ndio kanuni ambayo inazibebelea hizi zingine, kwa sababu Mungu ndo anayetuwezesha katika kila jambo. Nirudi kwako Miss Upendo, tunapokuwa tukifunga kipindi hichi cha siku ya leo, kipi ambacho unatamani kumsisitiza anayetufuatilia? Ningependa kumsisitiza anayetufuatilia, utii ni bora kushinda dhabihu. Jambo la muhimu katika kanuni hizi zote 8 tulizoenda kujifunza, nikiekea msisitizo katika hii kanuni ya kumwamini Mungu. Mungu anatamani sisi tuweze kuwa watii, na ni hitaji kubwa la kila mwanadamu. Kwa hiyo nitawakumbusha sana wasikilizaji wetu waliokuwa wakitufuatilia ya kwamba watakapotii watakula matunda ya utii wao. Watakapotii watakula matunda ya nini? Ya utii wao. Bila kusahau ya kwamba tutavuna tulichopanda. Ukikosa kuwa mtii, ndio utapata yani matokeo ya kushindwa sasa kuwa na afya ya akili iliyo nini? Njema. Lakini yule atakayechagua kutii atavuna alichopanda. Atapata akili iliyo njema, lakini ataweza pia kuwa na miitikio sahihi katika maisha anapokuwa akipambana na suba mbalimbali. Pasipo kusahau ya kwamba katika neno la Mungu tunakumbushwa katika kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 27 inasema ya kwamba, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu lolote nisiloliweza? Nimsisitizie mtazamaji wetu ya kwamba atakapoenda kwenye magoti na kuona kwamba kweli ameshaharibu, lakini atakapoenda kwenye magoti kwa kuamini kwamba Mungu yupo, ameshamhakikishia kwamba hakuna jambo lolote asiloliweza. Inawezekana kwake kupata uponyaji wa kimwili, wa kiakili na kiroho, kwa sababu Mungu ndiye aliyemuumba. Anamwalika aende sasa kwake, amtazame na kumwangalia kwamba yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, na hakuna jambo lolote yeye asiloliweza. Ninaamini ya kwamba itawezekana, kwa sababu msingi wa yote haya ni kumwamini Mungu ili kuweza kupata ushindi. Wow. Tazama mimi ni Bwana wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote gumu nisiloliweza? Ninashukuru sana Upendo, lakini pia ninakushukuru sana Miss Miselo kwa kuwa pamoja na mimi. Nimekuwa marafiki bora na nimekuwa nikibarikiwa, lakini pia anayefuatilia ameendelea kubarikiwa. Na nikukumbushe tu tena kutuandikia kile ambacho kimeendelea kuwa mbaraka katika kanuni hizi ambazo tumekuwa tukijifunza. Kufikia hapa hatuna la ziada, na tunapokuwa tukifunga kipindi hiki, basi nikukaribishe tena Miss Miselo kutupatia ombi, na baada ya hapo tutakuwa tukimuaga anayetufuatilia. Tuombe. Baba mbinguni, tunaendelea kukushukuru kwa mengi ambayo umezidi kutufahamisha kupitia neno lako. Na ombi letu kwako ni kwamba utuwezeshe Bwana kuenenda sawasawa na kanuni hizi ambazo unatufundisha, ili Bwana tuweze kuwa na afya njema ya mwili, ili pia akili zetu zikaweze kuwa na nguvu. Tunakuomba Bwana uendelee kutuelekeza na kutusaidia kuelewa haya kwa kina. Ni kwa jina la Yesu naomba, amina. Amen. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Wow.